Masisi leo itakuwa mbaya. Tangu tutoke Kenya mpaka saa hii, at least we are improving pole pole. Tunashukuru Mungu ametuwezesha tukafika hapa vizuri, na najua kwamba tukiendelea hivyo hivyo results zitakuwa mbaya. In terms of strength, sana sana tulikuwa tunainua chuma site ya juu miguu zote, at least timu ikuwe strong. Mpira kikuja hata opponent pia ajue ugali iko mahali inasukuma. Imetusaidia sana kwa sababu wengine tunge train tu na tukiondokea tuende home bila kujua uko wapi chini na juu uko wapi. Sasa vile walikuja na hizi machine, tukiekewa at least mtu anakuambia wako on this side na this side. Sasa unapata anakuambia hapo uko sawa, pati hapa ongeza. Imetusaidia sana sana sana. Position yangu si ngumu na si rahisi. Kulingana na mimi nimejiamini na niko na uwezo kwamba hata Japan wakikuja wasipokaa vizuri tutapita na wao. Mimi nimejiamini huko nyuma, sitaachilia zianguke. Japan wako nyumbani, si tumekuja kwao. Ni vizuri mashabiki ya wako, kumaanisha wote tuko tu ni kama tuko ukenini sasa. Tutaonana unyo kwa unyo.